Tunayempigia simu siku leo ni mtoto wa kike kutoka Mombasani. Ndio. Msanii mwenye haiba. Anajua. Stevo Sipo bali mtafuta kapiga collab akaenda na nyota yake. Anajua jamani. Adasa. Eish. Amekuwa akiimba kanisani tangu mwaka wa 7. Adasa. Hai. Mambo vipi? Poa. Mimi naitwa Billy Mia, niko na mbaru kwa mwalimu. Tutakupigia simu kutoka Radio 47 hapa ndipo. Aha, niambie. Unaendeleaje? Nashukuru sini. Yaani mimi nakupendaga yani. Ai! Wacha. Yaani sometimes usingizi ukipotea naweka ngoma yako na angalau usingizi uje. Basi fanya hivi. Mm. Astua Mpesa. Asante mama. Kama kweli mwanaume kweli, astua Mpesa. Natuma sasa hivi. Adasa, nikwambie kitu. Aniambie. Atoi zaidi ya tao. Kijana mgumu kama gundi. Mkono gamu. Mtete majamani, teteeni visiharibike. Sawa. Adasa bwana. Tupigia simu hewani kwa sababu kuna kitengo kinaitwa hii si ya kusahau. Tunapigia Mkenya mmoja alafu anatueleza kitu ambacho kiliwahi mtokea maishani ambacho mpaka leo hajawahi kukisahau. Okay. Je, yeah, pengine nini kiliwahi tokea maishani kwako ambayo unakumbuka paka leo? Mimi siwezi kusahau venye mamangu alini introduce kuhusu Mungu, mambo ya Mungu. Mhm. Yaani kumjua Mungu. Yaani hiyo ndio kitu siwezi sahau. Kwani aliifanya katika njia gani? Yaani alitulea tangu tuko wadogo. Mhm. Kwa hiyo ni memory iko stuck kwa akili, siwezi sahau. Yaani church always every Sunday nini? Eh, na hata apart from church only, pia kuna mafunzo yeye mwenyewe alikuwa akitufundisha. Personally. Okay. Eh, sio lazima hata kanisa, ama ni wewe mwenyewe unapiga goti, unaomba, unaongea na Mungu ama au sio? Si kwa mpaka uende kanisani mara ukutane na pastor nini na nini. Ah, ya nini haya kidogo ombe pesa, alafu ah, mambo gani? Sasa nikuulize. Kanisa likikuona unapekecha pekecha pale unajidai jidai. Eh. Huwa linasemaje? Yaani basi acha nikwambie. Ehe. Kwanza ile mahaba niue. Ehe. Iniua paka pasta mimi. Unasema pasta mwenyewe hoi bintabali. Ya ali. Kwa siku alinipigia, alikuwa maombini kidogo, amekata maombi, akanipigia na niambia, "Adasa, nakusikia, niua niua, unataka kuuliwa nini?" Oya Adasa. Nakupenda bure, shukrani sana kuongea nasi hapa Radio 47 hapa ndipo. Tupe kitu kidogo, tupe kitu kidogo, tupe kidogo. Tuwe mama, tuwe. Tuwe pia sisi. Ah.